Karibu tena katika channel hii. Leo katika video yetu tutaenda kuangalia jinsi ya kuongeza like Facebook. Na jinsi ya kuongeza like uta download app moja inayopatikana Opera Mini au Google. App yenyewe inaitwa, utaingia Opera Mini au Google, uta search app inayoitwa App Enter. Utakuja pa kuandika, utaandika App Enter. App Enter kama unavyoona ndio hii hapa App Enter. Ukishamaliza kuandika hapo uta search App Enter, ndio hii utabonyeza hapa ku download. Ukishabonyeza hapo itafunguka hivi, utakuja hapa download, utaanza ku download, utakuja hapa utabonyeza hapa kuanza ku download. Kama tunavyoona app yetu ndio hii inaingia mpaka hapo, tunaona ishamaliza ku download. Utabonyeza hapa open. Ukishabonyeza open hapo utakuja hapa install, uta install. Ukishamaliza kuinstall utabonyeza hapa open. Ukishabonyeza open hapo itafunguka hivi kama unavyoiona. Itafunguka hivi hapa, utaweka barua pepe, email au namba ya simu. Nitaweka namba yangu ya simu hapa, nitaweka namba yangu ya simu nikuoneshe jinsi ya kuitumia. Hapa nitaweka neno la siri, nikishamaliza kuweka neno la siri hapo nitakuja hapa ingia. Weka neno la siri, takuja hapa ingia. Kisha kuja hapo ingia, tabonyeza hapo okay. Kisha bonyeza okay, utaona Facebook yangu imefunguka ndo hii. Na jinsi ya kuongeza hasa like nitakuonesha. Nitaingia Facebook, nita upload picha, kisha nikuoneshe jinsi ya kuongeza like. Nitaingia Facebook hapa, kisha nita upload picha, nita upload picha, nitabonyeza hapa save. Kuja hapa next, kisha hapo
bonyeza hapa share. Taiposti hii picha kama unavyoona. Kama unavyoona picha nishamaliza kuiposti. Kama unavyoona hapa hai hata moja hapa haina like hata moja. Ukiangalia hapa haya, nitakuelekeza jinsi ya kuongeza like. Hapo unavyoona haina like hata moja. Utaingia kwenye app yetu tulio download, hii hapa App Enter ndio hii. Utabonyeza hapa, ukishabonyeza hapo itafunguka hivi. Itafunguka hivi, utakuja, nitakuja kwenye picha yangu nimemaliza kuupload. Nitabonyeza hii picha, nitaifungua. Kisha nikishaifungua nitakuja kubonyeza hapa, nitabonyeza hapa hapa palipoandika want like this, nitabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, nitakuja hivi, nitabonyeza OK, nitabonyeza tena mara ya pili, nitabonyeza tena OK, nitabonyeza tena mara ya tatu, nitabonyeza tena OK. Nitakuja kukuonesha sasa, nitaenda kwenye Facebook nikuoneshe picha yangu sasa hivi ina like wangapi. Nishaingia Facebook hapa, nitaangalia mpaka sasa hivi kama unavyoona like wapo 64. Kama unavyoona mwanzoni ilikuwa sina like hata mmoja, mpaka sasa hivi wametimia 64. Kila baada ya muda wanaongezeka. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Sawa, kusubscribe, kulike na kushare.